Ebana, hii ni round table. Tumerejea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inakipiga dhidi ya Ethiopia kutafuta nafasi ya kushiriki mashindano ya AFCON 2025 pale nchini Morocco. Je, Tanzania tunaweza kushiriki mashindano haya mfululizo, kwa maana ya mwaka jana 2023 ambao mashindano yafanyika 2024 pale nchini Ivory Coast, 2025 na 2027 ambao sisi Tanzania ndio wenyeji. Bwana, tunaweza kushiriki mara tatu mfululizo kama taifa? Uwezekano upo, hasa hususani mechi ya Jumatano. Tuna nafasi ya kushinda, na si kwa idadi ya goli moja. Tuna uwezo wa kushinda zaidi ya goli mbili kuelekea tatu. Kwa tunaweza kufuzu 2023 ambao tumeshacheza Ivory Coast, 25 Morocco na 27 ambao sisi ni waandaji. Mimi sina mashaka, kwa sababu tumeamua na nia tunayo, na sababu tunazo. Kwa sababu vijana wanaokuja leo kwenye timu ya taifa ni vijana ambao wenye uweledi na wana umri mdogo. Kwa muda huu wa miaka mitatu watakuwa tayari wamefikia lengo zuri na kufanya vizuri zaidi kwa mashindano yajayo. Mshukuru sana. Na asante, na shukuru pia. Bana, sawa. Hivi Taifa Stars itaweza kweli kufuzu mara tatu mfululizo hii? Hiyo ni bahati nasibu. Kwa sababu kocha wetu mbinafsi. Huwezi kumwacha mchezaji kama Samata, umwache kama nani huyu Msuva, uchukue watoto wanaenda kufanya nini? Siku zote unaambiwa katika mashindano kuna wazee wawili lazima wawepo wa kuongoze. Wewe huyu unaenda kumwacha Msuva, unaenda kumwacha Samata, afu unaulizwa anakuambia timu ninayo. Una timu gani? Aangalie Brazil kipindi kile wanacheza World Cup, kocha akachukua wachezaji wote wazee, wakajua kabisa hawa mimi watanivusha katika raundi. Kweli walimvusha. Baadaye sasa ndo akasimama akasema, bwana mimi huyu mtu sendi naye. Naenda na Gaucho. Aliambiwa ukikosa kuleta kombe, wewe mwenyewe ubaki huko. Akamwambia mimi kombe naleta, na nikija hapa sihitaji vingine. Na hapa kombe na timu yenu naiacha. Ndio mpira unavitakiwa. Wewe unachagua timu kwa sababu sijui mtoto wa shangazi, sijui hiyo tofauti never. Atutoboi babu. Hakuna wakongwe. Unatuvunja moyo wa Tanzania. Ni kuvunji moyo, mpira ndio ulivyo. Katika safari ya wazee, safari ya watoto, lazima wazee wawili wawepo. Hata simama nani mbele pale? Unajua mtu unamweka Samata mbele, bwana cheza, wale watu wajua mchezaji mkubwa. Watu wote wamwangalia Samata, anakuja kufunga mtu mwingine. Ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Bwana sawa. Huyu sijui amewavunja moyo wa Tanzania, yeye amesema kwamba atutoboi. Bwana tunatoboa. AFCON kutoboa inawezekana kama watu watakuwa wameweka malengo zaidi ya kuanza ya kusema kwamba sisi hapa sasa tunaendeza kwenda kushindana. Mimi naamini mpira unachezwa na watoto, japo wazee wanatakiwa kuwepo, lakini kikosi kimepembuliwa vizuri, anaamini hao ndio wachezaji wake, yeye wataenda kumpa matokeo kwenye mechi za kufuzu AFCON. Kwa hiyo mimi yote kwa yote bado nawapa nafasi ya kutoboa timu ya taifa. Tunatoboa. Tunaenda zetu AFCON na 27 tena tunakuwa wenyeji hapa, tunacheza kwa mara ya tatu mfululizo. Wala sawa. Hivi mzungu tunatoboa kwa timu ya taifa? Labda tu kitu cha kwanza tufute ule usemi wa kwamba Tanzania ni jamvi la wageni. Tutakapofuta ule usemi wa Tanzania ni jamvi la wageni na soka letu linavyokuwa, tunaweza tukatoboa. Lakini umesikia wanasema wazee, kijiji hakina wazee. Kijiji hakina wazee, lakini tunaangalia vijana mlio watuma wakoje. Mnaweza mkatuma vijana wenye hekima kuliko hata wazee ambao wangekuepo pale mbele. Unaweza ukachagua vijana ambao wenye uwezo kuliko hata wale wazee. Kumbuka wale wazee waoga sana wakiguswa miguu yao ile. Wale wazee sasa hivi wanaogopa anjali kwa sababu tayari washaona watu wa ngazi za juu, mateo ya juu. Kwa hiyo mara nyingi wanaturudisha nyuma, kwa sababu wanaogopa kutoa ule ufundi wao wote. Wanabakisha, mbona kule mbele anafanya vizuri, mbona kija hapa mara kwa mara tunakwama wapi? Angalia wale wazee wanaogopa kwa sababu wana maslahi yao mbele. Wanaona hapa hakuna maslahi, hapa wanatumikia taifa, ni kwamba wanajitolea. Lakini kule ndipo unajua ulipo. Kama unajua uko upo kule huko, hawezi kufanya vizuri kwa sababu wanaogopa kuvunjwa miguu. Ile ndio jembe lao. Tuachwe nafasi vijana waende kupambana. Mwalimu mwenyewe kaona vijana kawaita wazuri, waache wapambane. Spain wale pale wamechukua ubingwa. Ni watoto tu, sio wazee.
kama alivyosema brother pale, kusema kweli kama wazee wanaocheza nje wanatulostisha, hawaipambani timu. Yaani hawaipambani timu kabisa, wanaangalia maslahi yao binafsi. Kama Samata anavyocheza, Samata ni professional. Lakini siku hizi anacheza ile kistar, yani ajitoi kama wachezaji wenzao wanavyojitoa. Ndio hicho. Tumeshinda Zambia bila Samata. Tumepata matokeo. Wazee hawafai kabisa timu ya taifa. Vijana wanatosha, wacha wapambane. Mwalimu kaangalia, acha wapambane vijana. Tuwape nafasi vijana. Mpira unachezwa na vijana, sio wazee. Wazee wanatoa tu maelekezo, vijana wanapambana. Mpira sasa hivi unahitaji kasi, speed. Wewe mwenyewe umeona Spain inavyocheza mpira, mwenyewe unafurahi, unaenjoy. Madrid ile pale ile, vijana kibao yani. Yaani unaenjoy football, sio wazee. Ndio hayo. Bwana sawa, unaitwa nani? Naitwa Somad Muhammad. Nah, bwana sawa. Washikaji zangu asubuhi kwenye kila ambacho mmekitazama pia kwenye round table asubuhi ya leo, wakitoa maoni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Tunatoboa na tunaweza kufuzu mara tatu mfululizo kwa maana ya 2023 tumeshiriki pale Ivory Coast. 25 Morocco ndio kwanza tunapambana hivi sasa tukafuzu. Na 27 ambao sisi Tanzania tutakuwa wenyeji wa mashindano. Bwana Mr. Reporter Nasibu Mkomwa 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.